Karibu kwenye darasa na Dr. Shafii The Don. Na siku ya leo tunakuletea jinsi ya kuupata uchawi wa jua. Uchawi ni nguvu zinazotumiwa na watu wenye maarifa maalum yasiyo ya kisayansi katika jamii nyingi duniani, zikiwemo jamii za Kiafrika, jamii za Asia, jamii za Ulaya na kadhalika. Ingawa kuna tofauti nyingi kulingana na mahali au utamaduni. Uchawi lengo lake ni kujaribu bahati ya mtu na kujilinda na maadui wengine kimazingira au kwa ajili ya kujifurahisha. Japo wapo wenye imani potofu na matendo maovu, hutumia uchawi kwa ajili ya kumdhuru mbaya wake na kupelekea watu kutilia maanani kwa kupandikiza chuki kwa ndugu, jamaa na marafiki au hata jirani kuwa ni mchawi. Siku hizi si ajabu sana majirani kugombana, na wengine hufikia mbali zaidi hadi kupelekana kwenye vyombo vya kisheria. Kisa bibi wa mtaa fulani hawamtaki, eti ni mchawi. Kwa mujibu wa vitabu vya dini, uwezo na nguvu zote za asili ni za muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Hivyo yeye humpa mwanadamu uwezo na kadri tofauti tofauti kama apendavyo. Kwa maana uwezo huo hufanyia kazi katika hali ya kubahatisha, yani ni bahati. Hakuna mwenye mamlaka ya kuongoza uwezo huo wa asili ila Mwenyezi Mungu pekee. Sara, lakini mara nyingi uchawi wa jua ndio wenye madhara zaidi. Wengi hufahamu kuwa uchawi ni kitu cha ajabu na kutisha sana. Mtu anayejihusisha au kutenda mambo ya kichawi, basi huogopwa kabisa na kutengwa na jamii inayomzunguka. Sasa leo Dr. Shafii The Don anatueleza siri na jinsi ya kuunda uchawi wa jua. Ukitaka kuunda uchawi wa jua katika mwili wako, hakikisha unafanya mazoezi ya kuwa rafiki na jua na kuupasha mwili joto ili uweze kutumia nishati hii ya jua kwa uchawi wa aina yoyote ile, na pia huleta spirit yenye nguvu. Ukitaka kutumia uchawi huu, unatakiwa kwanza ujipange na mazoezi ya jua na pia kufanya mazoezi ya kuvuta pumzi, kisha unaliita jua kama ni tubuhi kaa dakika 45 ukiwa umeliangalia jua na ukisema maneno yafuatayo: wewe jua, ninakuomba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za malaika wanaokuongoza wewe na kwa nguvu za malaika wanaokuongoza wewe. Nahitaji nguvu za uponyaji na nguvu za uangamizi kutoka kwako. Nahitaji kipaji cha kuwasha moto kwa kutumia mikono yangu. Kumbuka, wakati unasema maneno haya uwe umeelekeza mikono katika jua, yani utafanya kama unasoma dua vile, na moyo wako uwe huru na wazi kabisa, na uwe na imani ya kwamba unaongea na kiumbe jua. Utafanya zoezi hilo asubuhi muda wa mchana saa 8 na jioni saa 11, na utafanya kwa muda wa siku 7 bila ya kupumzika. Na cha kuzingatia, macho na viganja vyako vya mikono yote miwili vielekee juani. Pia kwa kutumia huu uchawi unaweza kumdhuru mtu kwa kutumia macho yako, na pia kiumbe huyu ana nguvu za ajabu katika swala zima la mazingaombwe, na una uwezo wa kusukuma kombora kwa adui kwa kutumia viganja vya mikono yako. Zaidi ukiwa na kiumbe huyu, atakuelezea mambo mengi ya kufanya. Watu wengi hushangaa na kutoamini kabisa mambo wayaonayo kwenye baadhi ya movie za Kichina, kwa kuona watu wanapigana kwa kutumia nguvu za giza za mikononi. Basi ni watoe shaka na kuwajulisha tu, endapo ukitumia jini la jua, utakuwa una uwezo wa kutenda maajabu kupitia mikono yako na macho yako. Yote haya utafanikisha endapo ukishafuata masharti na ukafanikiwa kutekeleza maagizo yote muhimu. Jiandae sasa kumpokea jini wa jua, na dalili za kiumbe huyo kukuingia utaziona katika njozi. Atakuja kwa alama ya mtu mwenye taji la miba au alama ya jua. Jambo la kuzingatia kama ukiupata uchawi wa jua, hakikisha hii kazi kama unaifanya kwanza kabisa, uifanye kwa uangalifu sana na imani moja, na hautakiwi kugombana na mtu kwa maana unaweza kumuumiza. Kana kipande cha tangawizi mdomoni. Yaani unachotakiwa kufanya kila unapoanza zoezi hili, kwanza unachukua kipande cha tangawizi kisha unakitafuna. Dr. Shafii The Don anasema, kama utahitaji kinga dhidi ya ajali ya moto, uvamiwa na wezi, udhibiti wachawi na kujikinga dhidi ya majini, fanya kama nisemavyo. Utachora tarasimu kama hii uionayo hapa, kisha utaichora siku ya Ijumaa kwa wino mwekundu, kisha isome surat Ikhlas mara 313. Halafu ipakae mafuta ya mzeituni na uifunge kama azima, kisha usome bismillahirrahmanirrahim mara 701, kisha uwe nayo kama azima yako.
kisha unausomea, kisha unafukia vitu vyako, ukishamaliza kuvisomea unafukia chini ya eneo lako. Dr. Shafidhi Don anasema hakika hawawezi kuingia wezi wala majambazi. Inshallah kwa leo naishia hapa, naomba tukutane tena wiki ijayo katika elimu nyingine na Dr. Shafidhi Don. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kumpigia Dr. Shafidhi Don kupitia simu namba 0692 00 7575, au unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_shafinase.